Monday to Saturday, we belong. We are all Kenyans who pay taxes, and we are all Kenyans who believe in a better Kenya for ourselves and generations to come. In the spirit of forgiveness, we want to keep reminding ourselves, especially we who are leaders, how many times we've been bailed out by our bosses who are the Kenyan voter. Some of us who have been implicated with very bad cases, some of us who have been chased away by members of parliament. If you remember the story of Norvig, Go Hague, some of us, it took the masses of our voters and Kenyans to stand in solidarity and say, forgive, even if you owe 10,000 bags of gold. But when it comes to a man who you owes you 100 pieces of silver, equivalent maybe of 1 coins, you decide to go at the neck of your brother, choke him because you want him destroyed and finished. Bishop, I want to tell you most sincerely, as a leader, the politics of deceit and conmanship in this country, the same way my brother said, zimepitwa na wakati na raia na kanisa hawataki hiyo maneno. Aliye wakati aliteswa, si muhula wa kwanza, ni muhula wa pili, wa 2017 mpaka 2022. Tafadhali asiguse mtoto yetu ya mlima, anaitwa Rigathi Gachagua, hana deni ya mtu. Tuliwasamehea na tukawaombea, na mtoto yetu Mheshimiwa Uhuru Muigai Kenyatta. Na Mungu akawasamehea hata kule Hague. Kenya mzima, kanisa na kila mtu akasimama na nyinyi. Ukateswa na mtoto yetu Uhuru Kenyatta. Tukaamua tuache mtoto yetu Uhuru Kenyatta. Aki mbele ya Mwenyezi Mungu, tukasimama na wewe man to man mpaka ukafanywa rais wa Kenya. Ukaapa na ukasema, I will never oppress anybody. Not Major Don, not General Gakuya, not Rigathi Gachagua, not Ketu Arugoro, not Wamaua, not nobody. Mimi nimesamehea kila mtu na nimewachia Mungu. Simu ya Major Don na Mheshimiwa General Gakuya, waache kushinda wakisumbuliwa. Gen Z ni ya Mungu na iko kwa Biblia, mtu ambie pasa yake amsomee verse ya Gen Z. Na kwa hivyo ndugu zetu waache kukua victimized because of the association with the deputy president. We stood by you. The Honorable Rigathi Gachagua was victimized by our brother, who we have also forgiven, just like that verse I have read 77 times, and we have pleaded for his forgiveness. Na sisi tumeendelea. Kuna wale wa church ambao wanakaa, this wicked servant, ambao kazi yao ni kushindanga huku wakizurura kila mahali, wako kayore. Na ukiombea bwanako na watoto, ongeza jina ya Rigathi Gachagua. Mwisho kabisa, hapa Nairobi, Nairobi, natutie Nauru na Modo, nitoro na muti miora mweni nyurahi kire, onaomena masira mao. Na masira mao, nyuragio na matira gwa niyo kavira. Nie juge demo kavira wa bereto dode wa muhirika wa Zayuni, jetagu wa daughter of Zion, na muhirika wa kwane wa Juda. Wa Juda na Israeli re. Ithe gotie kendo tuwe na dhina na mudona. Na ado ito marutero wera Nairobi, na matika discriminator, are marutite mawera marehuo pending bills, na are matare na mawera mahe. Wera matago tegwa tondu mararia ruthio miroro ndiraria roro ruthio minaruo twaririe tukiigerera andu magitwika president na roro ruthio minaguo twaragia na mahoya tugatulia maruto kaaria ruthio miroro na tugathie tukoya kura citu ciandiketwo kathiro ino na tugaikia na tukaigerera jamba igatwika president na kuroro icio ne tugatulia maru na twere mwathani tuhe direction tondu watuhe direction ne tukomenya ireyagwo na teo ngai amwike wega.